Habari ndugu watazamaji wa channel yetu ya Rugaz Decoration. Kama kawaida yetu, tunapenda kuwaletea au kuonyesha kila tunachokifanya. Leo hii tukiwa tuko Mbezi Beach, maeneo ya Africana. Kazi yetu ndo kama hii inavyoonekana. Tulifanya kazi ya finishing. Baada ya kufanya kazi ya finishing, ikapita baada ya miaka kama miwili. Mvua zilivyopita, fence ikawa inatengeneza crack. Kama inavyoonekana hapo, tumeshaziba na wire mesh vilaka vilaka. Kama inavyoonekana hizo vilaka vyote tumeziba na wire mesh. Sasa hivi tunafanya skimming na turudie rangi. Huu ni muonekano wa kazi yetu baada ya kama miaka miwili iliyopita. Rangi bado iko vizuri, haijapauka. Na huu ndio muonekano wa nyumba yetu ukiwa namna hiyo. Nakumbusha usahau kulike na comment, pia na kusubscribe ili kujionea kila tunachokiposti. Huu ni muonekano wa nyumba yetu na rangi yetu ilivyopakwa ikiwa namna hiyo. Fence na ukuta vikiwa ni kala moja kama inavyoonekana. Huu ni muonekano wa mbele wa nyumba yetu ukiwa hivi. Tunafanya marudio ya rangi baada ya ukuta kuleta kreki, na tumesha uziba kreki. Hapa tuko katika marudio ya rangi. Kama unavyoona rangi nzuri imetulia. Rangi nzuri imetulia.